Niko na kidoda, yes. Ati? Kikufa. Tuanakufa? Mm-hmm. Watoto? Arafu nikibeba miba. Naenda hospitali na fungwa na yekwa max stitch. Eh? Na yekwa max stitch kwa theater. Nikizaa mtoto anatoka na miezi saba, ama napele kwa theater mtoto anakufa. Wangapi wamekufa? Watatu. Wamefuatana. Unakaa wapi? Kayole Masiba. Lakini nilikuwa nakaa Naivasha nyuma ya New State Hotel. Nimetafuta hadi kazi penye panajengwa, penye upako na watu wa kazi. Kuna siku nilipigwa simu. Umetoka Nairobi ama Kayole? Mzee yako huku. Nao nakaa huku. Juu ya kazi. Wewe unakaa kwa nani huku? Niko kwa mzee. Kayole? Ako Kayole Masiba, lakini mimi nakaa Kayole Naivasha. Mzee anakaa hapa na mnakodisha nyumba mbili? Yeah, walikuwa anakaa na kijana mwingine. Alikuwa anafanya kazi ya Metro Trans. Sasa sazi alikosa pesa, akafugiwa nyumba. Huyo kijana akapotea na vitu zake, akaachia mzee gharama. Lakini huyu mzee mwenye yako huku na Ikayore, anajua baba Jose. Sasa hakufuga nyumba, lakini ya kule tumefugiwa. Wazia nianze kuzaa watoto wakikufa, ndio maisha yangu yote imeharibika. Chukua mizigo yako. Chukua. Chukua mizigo. Kimbia. Kimbia chini. Kimbia. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia. Toa kifo. Toa kifo. Toa hiyo vitu. Toa. Mlisema nini? Hata ifauru. Hata fauru. Hata siku hizo unaona hivi. Bora. Hawana pesa, hawana haraja. Hawana. Brother ulisema nini? Ukimwona hivi acha. Ulisema nini brother? Ulisema nini? Hata ifauru. Hata ifauru. Ulikufa ama uko hai? Tumekufa. Mlikufa? Lakini tunatembea bado. Mnatembea? Mnakujaga saa ngapi? Watoto hata wanyo wako. Mnakujaga saa ngapi? Saa sita za usiku. Mnakuja. Okay. Mlikufa? Haya, hawata bauru. Haya, ondoka sasa. Piga nduru ondoke. Piga nduru kimbie. Kimbie haraka. 2, 3. Oh. Wanajua ikitoka mtu anajua. Jesus. You are free, madam. Ina mudai yao dai nagyan iria mauto ma ituiran ineranga ire udena yan uanda kuran di kana de neke ineranga ire udena yan uanda kuran di kana de neke gaire mera mundo. Gaiwe mwaga mwono. Asante. Ukiona mwanamke yako hivi hana nywele, what do you think about this? Nikasikia uko Naivasha kwa New State, nikakuza nikakuja nikakukosa. Amka. Msaidieni tu. Sini zako hizi. Yes, auntie. No, it's okay. Ni zako hizi. Kwanza chukua. Chukua kwanza. Chukua hata kanywele tu. Chukua tu. Chukua tu. Msaidie tu. Oh. Msaidie. Mawiti unajua nayo. Wewe si Kikuyu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Niweke uhuru. Niweke uhuru.
Na unibariki. Na unibariki. Na nyumba yangu. Na nyumba yangu. Kutoka leo. Kutoka leo. Mimi nimehama. Niwe na hami. Kwa hiyo madhabahu. Kwa hiyo madhabahu. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Sawa. Umekula kwa kitu leo kweli? Sijakula. Hujakula? Hata watoto, kwanza watoto wangu hataenda shule na niko nasomesha watoto vizuri. Sawa. Sema mambo ni mapi. Mambo ni mapi. Angalia huyu mama. Halo. Mwambie si unisaidie. Saidie. Msaidie. Mupeleke hapo apate kwa kitu. Endo tu.